Gavana tuambia watatumia call kwa generation ya power. Nimeangalia effects ni kibao, tukinyamaza tutamalizwa na hii generation ya mafala. Kama si good for white skin, si good for black skin. Ama ni movie episodes wanatafuta Africa, Kenya ikuwe na dark scenes. Media houses zao zipate news, ama orezo fulani ya confirm his views akita my country shit hole. Shit stops with you and me. Hati yangu ina bleed, words zangu na zimin na sizimins. Environment imehang legs kwa stool. Call si cool. Jovan the poet, call si cool. Peace.